Baada ya mapumziko haya mafupi sasa, kama nilivyokufahamisha pale awali kwamba tuko na mgeni ama nimemwalika mgeni hapa, na huyu ni mtaalamu wa diplomasia ya uchumi, ni bwana Joel Nanauka, ambaye nitakuwa naye tukijadili leo ama tukiangalia masuala mbalimbali ya kibajeti katika kile ambacho kimejiri wiki hii kwenye uwasilishaji wa bajeti ya mwaka 2025-2026. Karibu sana Joel, tulikumisi Safari Radio. Hatujazungumza kwa muda mrefu kidogo. Nafikiri mara ya mwisho tulifanya pamoja kipindi kama hiki mimi na wewe, nafikiri ilikuwa mwaka 2012-13 kama sikosei. Tunazungumzia wastani wa miaka 13 iliyopita, lakini ilikuwa redio hii Safari Radio, japo wakati huo tulikuwa tunasikika kwenye mkoa mmoja tu wa Mtwara. Sasa hivi tuko kwenye mikoa zaidi ya 5 hivi tunasikika moja kwa moja. Karibu sana. Asante sana. Mchezaji ni Joel Nanauka, huyo mtaalamu wa diplomasia ya uchumi ambaye nitakuwa naye kwenye Powerful Voices ya leo kwa ajili ya kuweza kujadili kile ambacho nimekufahamisha hapo awali. Labda Joel, tumesikia kile ambacho kimejiri wiki hii, na Tanzania imekadiria kutumia takriban shilingi trilioni 56.7 hivi kwenye bajeti yake ya mwaka 2025-2026. Tuanzie hapo na pengine tupitishe kwenye eneo la nchi zetu hizi za Afrika Mashariki ambazo hizi pia zimesoma ama zimewasilisha bajeti yake kwa pamoja juma hili. Labda tupitishe kidogo hapo kwenye tupate uelewa kidogo wa masuala ya bajeti. Kwa mujibu wa makubaliano ya nchi za Afrika Mashariki, bajeti hii imekusudiwa pia isome wakati mmoja. Kwa wakati Tanzania tunasoma, pia nchini Rwanda waziri wao wa fedha ndugu Mbadi alikuwa anaisoma pia, lakini nchini Uganda pia Martin Kasaija pia naye alikuwa anasoma, waziri wa fedha wa Uganda, na nchini Rwanda pia walikuwa wanasoma pia bajeti yao. Na hii pia ni kuendeleza ule makubaliano ya nchi hizi za Afrika Mashariki, kwa bajeti hizi zinasomwa siku moja pia. Lakini kabla tujaangalia bajeti ya Tanzania, ukiangalia kwa mapana yake utagundua mielekeo ya bajeti imetofautiana hasa katika vipaumbele vikubwa ambavyo vimekuwepo. Kwanza ni vizuri kuelewa kwamba kwa Afrika Mashariki bajeti kubwa ni ya nchi ya Kenya, ambayo yenyewe ndio inaongoza kwa ukubwa wa bajeti, tukifuatiwa na Tanzania, kisha Uganda na kisha Rwanda pia. Na ukiangalia kwa upande wa Afrika nzima, maana yake Kenya ni kama ya 7 kwa uchumi mkubwa au kwa bajeti kubwa kwa mwaka huu, ikiongozwa na Afrika Kusini na zifuatia nchi zingine kama Algeria, Morocco, Misri, zikiwa pia zimekuwa na bajeti kubwa sana. Sasa ukiangalia kwa ujumla wake ni kwamba mielekeo ya bajeti imetofautiana. Kwa mfano ukiangalia Rwanda, bajeti kwa kiwango kubwa sana imegamia kwenye masuala mazima ya miundombinu pamoja na mawasiliano na teknolojia. Lakini ukienda nchini Uganda unaona pia kuna msisitizo mkubwa sana katika sehemu ya usalama pamoja na uchaguzi kuelekea mwaka huu pamoja na miundombinu pia. Nchini Kenya unaona usalama ndio umechukua nafasi kubwa zaidi, usalama na ulinzi, huku mambo yanayohusiana na jeshi na polisi, usalama wa nchi yao ukiwa umechukua hatua kubwa zaidi, na inaeleweka pengine kutokana na mazingira yao jinsi yalivyo. Nchini Tanzania unaona sekta kubwa 3 zimepewa kipaumbele zaidi, ikiwemo sekta kwanza ya elimu ambayo imeongezeka bajeti yake kwa kiwango kubwa sana, lakini pia unaona sekta zingine ambazo zimeongezeka kama vile sehemu za miundombinu pamoja na usafirishaji kumekuwa na kiwango kubwa sana pia kimeongezeka, na huduma za jamii kwa ujumla wake pia. Asante. Labda wasikilizaji wangependa kujua Joel, bajeti inapoandaliwa ama wataalamu wanapokaa kuandaa bajeti, ni vitu gani hasa ambavyo wanaviangalia katika uandaji wao wa bajeti? Kwa mfano bajeti ambayo imewasilishwa hivi majuzi ya mwaka 2025-2026, ni vitu gani ambavyo vinaangaliwa mpaka tuje tunasomea bajeti kama ile kwamba kiasi hiki kitatumika kwa ajili ya hiki na hiki na hiki? Wanaangalia vitu gani? Bajeti hii inapoandaliwa inatumia miongozo mikubwa ambayo tunaiangalia. Kwanza tutakuwa tunaangalia mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5, lakini pia inapoandaliwa inaangalia dira ya maendeleo ya taifa ambayo tuna ile dira ambayo inaishia 2025. Sasa hivi tuna ile ambayo inaanzia 2025 mpaka 2050. Lakini pia inaangalia chama ambacho kinatawala, maana ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema nini kuelekea katika miaka 5 ijayo. Kwa wataangalia pia
yani 2025 2030 kama sehemu pia ya mwongozo. Lakini kwa nje pia sisi ni wanachama wa jumuiya mbalimbali. Kwa tuna jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo pia tuna mwongozo wetu unaotuelekeza tuweke msisitizo na mwelekeo katika maeneo gani. Lakini pia tuna mwongozo wa SADC, nchi ambazo ziko kusini mwa Afrika, manake Southern African Development Corporation, ambao tuna mwongozo wetu mpaka 2030. Lakini pia tuna mwongozo wa Afrika nzima wa AU ambao unaishia mwaka 2063 ambao ni kama maono. Kwa hiyo tunapoandaa bajeti hatuandai tu kwa yale tunayowaza sisi, lakini pia tunajaribu kuangalia pia uwanja mpana, dunia inasema nini, inaelekea wapi, na makubaliano kadhaa ambayo tumekubaliana nayo, ambao makubaliano mengine yanaonyesha labda pengine kilimo kichangiwe na asilimia ngapi ya bajeti, elimu, mfano afya, kuna vitu vya namna hiyo. Kwa ni miongozo ambayo waziri na serikali wanakuwa kwa ujumla wake wanaitumia katika kuandaa bajeti. Mwaka huu bajeti ya Tanzania imekuwa kubwa kuliko mwaka jana. Ni nini lengo kubwa la bajeti ya mwaka huu 2025-2026? Bajeti ya mwaka huu imekuwa kubwa kidogo tofauti na mwaka jana. Mwaka huu bajeti yetu ni trilioni 56.49, ambapo ni ongezeko kubwa, ni ongezeko la takriban trilioni 6 hivi kama na nukta 20, kwa sababu mwaka jana 2024-2025 bajeti yetu ilikuwa ni trilioni 50.29. Sasa ukiangalia lengo kubwa la bajeti ya mwaka huu ni kujenga uchumi wa ushindani. Kujenga uchumi wa ushindani ambao umejikita kwenye viwanda na unaolenga kwenye kusaidia maendeleo ya watu, ambao unaona hii kabisa, ukiangalia waziwazi unagundua ni moja ya malengo makuu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025-2030, ambayo inataka kujenga uchumi wa ushindani, uchumi jumuishi, uchumi funganishi, lakini pia uchumi wa kisasa. Na wameelezea dhima kuu katika bajeti. Dhima kuu ya kwanza ilikuwa ni kuimarisha makusanyo ya mapato. Na utaona katika baadhi ya maeneo ambayo tutagusia, utaona kwa Kongo kubwa sana kumekuwa na mabadiliko makubwa sana katika ukusanyaji wa mapato. Lakini eneo lingine, dhima nyingine ya bajeti imejikita pia katika uwekezaji ambao utapelekea kuzalisha ajira. Kwamba tuwe na namna ya kuongeza kasi ya ongezeko la ajira, kama ambavyo tunajua kuna vijana wengi ambao wanahitaji ajira katika nchi yetu, na 65% ya wananchi wa Tanzania ni chini ya miaka 35. Lakini dhima ya tatu imekuwa ni kuboresha maisha ya watu, hasa katika sekta muhimu ambazo zinagusa watu. Na hapa kama nilivyotangulia mwanzoni, ukiangalia bajeti ya Tanzania imejikita katika hizo huduma. Kwa mfano elimu imepewa kipaumbele kubwa sana, lakini pia uchumi, shughuli zote ambazo zinahusika na uchumi imekuwa ndio kiwango kubwa sana ambacho kinaongoza. Alafu miundombinu pia ni sehemu ambayo imeguswa kwa kiwango kubwa sana. Lakini eneo lingine ambalo limeguswa kwa karibu sana ni eneo la afya, kama ambavyo baadaye nitagusia kidogo. Lakini pia na eneo la maji, ambao tumeona kuna kampeni kubwa sana zinafanyika kwa miaka mingi kuhakikisha kwamba wananchi wengi wanakuwa na uwezo wa kupata maji kwa njia rahisi pia, lakini kwa uhakika zaidi. Bajeti imewasilishwa wakati ambako dunia inapitia masuala mbalimbali ya kiuchumi. Pengine kuna ulinganisho wote wa kiuchumi kati ya bajeti ya Tanzania na yale ambayo yanaendelea duniani katika sekta ya uchumi. Lakini pia hapo ni vyanzo vipi vya mapato vitakavyowezesha kushibisha bajeti hii ya mwaka 2025-2026? Bajeti hizi zote ukiangalia sote ya Tanzania, ukiangalia pia ya Kenya, pia ukiangalia tena ya Uganda, utagundua kwamba moja ya kitu ambacho kimeonekana ni namna ambavyo serikali imejitahidi kuona inavyoweza kupunguza madhara yanayotokana na mabadiliko makubwa. Mabadiliko ya kwanza ni ya kiuchumi kwa ujumla duniani, lakini kuna mabadiliko ya kisera ambayo tunaona yametokea kwa kiwango kubwa. Kwa mfano kupitia nchi ya Marekani, misaada mingi ambayo imekuwa ikitoa katika eneo zima la afya, kusaidia wagonjwa wa ukimwi, na afya kwa ujumla wake yamepunguzwa kwa kiwango kubwa kama ambavyo tunafahamu. Lakini pia mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yametokea kwa kiwango kubwa sana, ambayo yameathiri pia uzalishaji wa watu katika kilimo na kupelekea pia gharama ya chakula kuwa juu, lakini pia uzalishaji umekuwa mdogo. Kwa hiyo pia uwezo wa watu kuendelea kumudu gharama ya chakula pia umekuwa mkubwa pia. Sasa ukiangalia katika trilioni zile 56.47 unagundua kwamba serikali inatarajia kupata pesa hizo kutoka kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni mapato ya ndani, kwamba tunatarajia katika hizo pesa trilioni 40
3.47 ziwe zimetoka katika mapato yetu ya ndani. Tukizungumza mapato ya ndani, tunazungumza kwanza mapato ya kodi ambayo ni inachukua asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo kodi ambazo zinatozwa kwenye biashara kwa makampuni ambayo ni takribani trilioni 32 katika hizo trilioni 40, trilioni 32 zitatoka na mapato ya kodi. Lakini kuna mapato ambayo sio ya kikodi kama mapato mbalimbali ambayo ni karibu trilioni 6 itatoka hapo, na serikali za mitaa tunatarajia kwamba zitachangia pia karibu trilioni 1. Kwa hiyo katika yale mapato ya ndani, maana yake yanatoka katika maeneo makubwa matatu, kwamba tunatarajia tu kusanya kodi ambayo ni kiwango kubwa zaidi, lakini mapato ambayo sio ya kodi, lakini mapato pia ambayo yanatokana na serikali za mitaa. Sasa ukiacha trilioni 40, maana yake balance inayobakia katika trilioni 56 itatoka kwenye mikopo. Tunatarajia kwamba tutakopa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, na takriban mikopo imeonyesha kwamba tunatarajia tuchukue mikopo ya trilioni 14 katika mwaka huu na ukuja wa kifedha. Lakini pia kuna misaada ambayo tunatarajia itatokana na watu mbalimbali ambao watakuwa wametusaidia, na sio mingi lakini itakuwepo karibu trilioni 1.6 hivi, itatokana na misaada mbalimbali ambayo itakuwepo pia. Sasa lengo kubwa la hii budget pia ukiangalia linalenga kuifanya nchi kama nchi tuwe tumejikita katika namna ambayo uchumi wetu utaendelea kukua. Kwanza ni tuongeze kasi yetu ya uchumi. Kwa sasa hivi uchumi wetu unakuwa kwa 5.5%. Kwa budget imelenga kwamba kama yote aliyoainishwa yatafanyika kwa ufasaha, basi uchumi wetu ukue angalau ufikie 6%. Lakini kingine ni kudhibiti mfumuko wa bei. Kwa muda mrefu tumekuwa tukifanya vizuri, mfumuko wetu wa bei umekuwa ni single digit, lakini pia umekuwa chini ya 5%. Kwa hiyo tunataka mfumuko wetu wa bei uendelee kuwa mdogo. Sasa hivi uko kama 3.4. Kwa hiyo uendelee kuwa mdogo, na ukiangalia katika nchi za SADC na nchi za Afrika Mashariki utakuta kwamba sisi ni kati ya nchi ambazo mfumuko wetu wa bei umekuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo ni moja kitu ambacho budget inalenga kukifanya pia. Lakini kingine katika kuimarisha uchumi ni kuhakikisha kwamba mapato yetu ya ndani yanatakiwa yafikia angalau 16.7, kwamba tunapokuwa tunafanya ile makusanyo ya angalau 16.7 ya budget nzima, ambao maana yake ni kwamba inakuwa kubwa kuliko ya mwaka jana ambao ilikuwa ni karibu 15%. Neno lingine ambalo linaonekana kwenye budget ni kuwa na uhakika wa kuwa na fedha za kigeni za kutosha, kwa sababu fedha za kigeni zinatusaidia pia kuagiza bidhaa na vitu kama hivyo. Kwa nchi inapokuwa na fedha za kigeni, basi inakuwa ni rahisi kuagiza vitu pasipokuwa na changamoto ya bei kuwa kubwa, kwa sababu zile fedha zipo. Na tunaona juhudi ambazo zinafanyika kwenye utalii, kuleta utalii ndani ya nchi, lakini pia kuleta miradi mbalimbali ambayo inasajiliwa hapa nchini. Hizo zote ni juhudi ambazo zinafanya fedha za kigeni ziweze kupatikana. Kwa hiyo tunataka tuwe na akiba za fedha za kigeni ambazo tunaweza tukaagiza bidhaa nje ya nchi kwa miezi 4 bila kukwama. Lakini ndio lingine ambalo limefurahisha watu wengi ni kuona kwamba uchaguzi wetu unaogharamia wenyewe. Kwamba budget nzima ya uchaguzi takriban trilioni 1 na bilioni 300 katika hizo zimeelekezwa moja kwa moja kwenye tume ya uchaguzi. Lakini bajeti nzima ya uchaguzi kwa ujumla wake imegharamiwa na kuhudumiwa na sisi wenyewe wa Tanzania kupitia bajeti. Na kuna maeneo mengine unaona kama michezo yamepewa bajeti kubwa sana kuliko ilivyokuwa kawaida. Kwa mfano kuna ongezeko kubwa sana kutoka bilioni 200 kadhaa mwaka uliopita mpaka mwaka unaona bilioni 458 zimewekwa kwenye upande wa michezo. Kama tunavyofahamu, kuna ujengaji mkubwa sana wa viwanja kwa ajili ya AFCON kama kule Arusha, lakini uboreshaji pia wa viwanja vingine ambavyo vitatumika. Lakini sio hiyo tu, kuna mfuko ule wa sanaa na michezo ambao umepewa takriban bilioni 3.6 ambazo zitapitishwa katika mabenki ambazo wasanii wataweza kuzikopa kwa ajili ya kufanyia shughuli zao mbalimbali. Kuna eneo la miradi ya maendeleo, nalo bajeti yake imeongezeka sana mwaka huu. Tafsiri yake ni ipi kiuchumi na pengine faida zake ni zipi? Kitu kizuri zaidi ambacho unaweza kukiona katika bajeti pia kingine ni kwamba kumekuwa na miradi ya maendeleo, kwamba miradi ya maendeleo bajeti yake imeendelea kuongezeka katika bajeti kuu. Yani kwamba kipengele au kiwango cha pesa inayoenda kwenye maendeleo imeendelea kuwa kubwa, imetoka 31% imeenda mpaka 33%. Katika hizo trilioni 56 takriban trilioni 18.9 zitaenda katika bajeti ya miradi ya maendeleo. Na hiki kimekuwa kilio kikubwa kwa sababu kwa muda mrefu watu wamekuwa wakisema kwamba bajeti hii imekuwa
imekuwa ikitumika zaidi kwenye shughuli za uendeshaji pengine wa serikali na kulipia gharama za mishahara na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo kuongezeka kwa sehemu ya miradi ya maendeleo kama sehemu kubwa ya bajeti, maana yake ni tafsiri nzuri kwamba sasa bajeti inaangalia zaidi watu na maisha yao kuliko kitu kingine chochote. Na kizuri zaidi katika hii pesa iliyotengwa kwenye miradi ya maendeleo, 78% itatokana na pesa zetu wenyewe. Yaani katika trilioni 18, trilioni 14 zitatokana na mapato yetu ya ndani. Trilioni 4 tu tutazitoa katika mapato yetu ya nje. Hii maana yake ni kwamba uhakika wa kutekeleza hii miradi upo. Kwa sababu huko nyuma changamoto ilikuwa ni kwamba bajeti nyingi ya maendeleo ya ndani au miradi ya maendeleo inategemea zaidi pesa kutoka nje. Kwa hiyo wale wafadhili wakishindwa kutoa, basi miradi mingi ilikuwa inakwama. Lakini sasa hivi tunaona kuna mabadiliko makubwa sana katika hilo, kwamba pesa nyingi ya miradi ya maendeleo ambayo ni takriban trilioni 18, katika hizo 14 tunazitoa sisi wenyewe. Kwa hiyo hii nafikiri ni jambo zuri na jambo kubwa sana. Wewe ni mtaalamu wa masuala ya bajeti, na baada ya bajeti hii kwa vyovyote vile utakuwa umefanya utafiti wa kuangalia mapokeo yake pengine ni yapi kwa wananchi. Sasa hebu tuambie, ni kitu gani ambacho unafikiri wananchi, au ni kitu gani au mambo gani ambayo unafikiri wananchi watakuwa wameyafurahia sana katika bajeti ya mwaka huu? Kuna mambo ambayo nafikiri yameamsha furaha na yameamsha faida kwa watu wengi ambao wamefuatilia hii bajeti. Eneo la kwanza kabisa ambalo limeleta furaha kubwa sana ni nyongeza ya pensheni kwa wastaafu. Wastaafu wamekuwa wakipata pensheni kama ya shilingi 100,000, na katika bajeti hii tumekuwa na ongezeko kutoka shilingi 100,000, na sasa kutakuwa kuna nyongeza wastaafu pensheni yao itakuwa imefikia 250,000, ambapo maana yake hii ni kama ongezeko la takriban 149%. Na hii ni nzuri kwa sababu wastaafu wametumikia taifa kwa muda mrefu, na wengi wao unakuta wana vipato vya kutosha au vya kudumu baada ya kustaafu. Kwa hiyo nafikiri hii ni jambo zuri na jema, na sio tunapunguzia wastaafu gharama za maisha, lakini pia zinawasaidia pia na wale watu ambao wamekuwa wakiwategemea. Kama unavyofahamu kwamba hata ukiwa kijana, kama una wazee ambao hawajitegemei, mzigo ule unakuja kwako pia. Kwa hiyo maana yake ni namna ya kuwalinda na kuwatunza na kuthamini mchango ambao wastaafu wetu wamekuwa wakiutoa, tukijua kwamba hao pia bado ni sehemu muhimu kabisa ya taifa letu. Eneo la pili ni kwenye ongezeko la mshahara. Tumeona kwamba ongezeko la kima cha chini cha mshahara umetoka kutoka 370,000 mpaka umefika 500,000. Na nafikiri Mheshimiwa Rais alisema pia kule wakati wa Mei Mosi kule Singida, kwenye maadhimisho ya Mei Mosi ya kitaifa kule Singida, ambao ni jambo kubwa na zuri kwa sababu kulingana na changamoto za kimaisha, maana yake inaonyesha kwamba watu wataendelea kumudu gharama za maisha na kuendelea pia kuwa na maisha ambayo ni bora zaidi. Eneo lingine la tatu ambao nafikiri limeleta pia msisimko mkubwa ni eneo zima linalohusiana na vyombo vya usafiri, hasa pikipiki kwa maarufu kama bodaboda, bajaji pamoja na maguta, ambao tunaona kwamba ada ya usajili imepungua kutoka 340,000 imekuja mpaka 170,000. Lakini tu sio ada ya usajili, leseni pia, gharama ya leseni ambayo ilikuwa ni 70,000 kwa hivi vyombo vya usafiri kama bodaboda na bajaji na maguta, kwa hiyo imetoka 70,000 imekuja 30,000. Na nafikiri ni la msingi sana kwa sababu tuna vijana wengi ambao wamejiajiri katika eneo hili kubwa la uendeshaji wa vyombo vya usafiri. Kwa hiyo nafikiri imelenga kuangalia kama falsafa ambayo serikali imekuwa ikisema ya kujali watu ambao wana vipato vya chini na kuwapunguzia mzigo wa kuendesha shughuli zao za kila siku. Lakini eneo lingine la 4 ni ambao nafikiri ni zuri kwangu na nafikiri kwa limeleta msisimko mkubwa pia ni kusamehe vati. Kusamehe vati kwenye gesi, hasa gesi za magari, lakini pia gesi ambazo zinatumika kupikia. Sasa unaposamehe gesi kwenye magari, maana yake unapunguza gharama za uendeshaji. Kwa maana yake mfanyabiashara pata faida kubwa, lakini maana yake impact yake utakuja kuiona kwenye nauli pia, kwamba nauli anayetumia chombo cha usafiri itabadilika. Lakini pia hata nauli kwa maana ya mizigo. Kwa mfano hapa Mtwara tunaona Dangote anaposafirisha cement yake na magari yake yote amefunga gesi. Kwa maana kama gharama za usafiri zitapungua kwa sababu ya
ya gesi imekuwa ni gharama nafuu, ina maana bei ya simenti kwenye maeneo mengine yanayouzwa pia itakuwa ni nafuu, na unaona kwamba itaendelea kuwepo unafuu wa Tanzania ambao wanahitaji kutumia bidhaa hizo. Na hii ni mfano mmoja tu, lakini iko mifano mingine ya maeneo mbalimbali pia, tukizingatia kwamba katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025-2030 tunataka mpaka tutakapofika 2030 tuwe na watu wa magari 80% yawe na uwezo wa kutumia gesi pia. Lakini hata kwenye gesi ya kupikia, kama unavyoona, Tanzania tumekuwa ni machampion katika nishati safi. Serikali imekuwa ikiwekeza sana kwa nishati safi kwa sababu yenyewe kwanza inapunguza magonjwa, lakini pia inapunguza uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo tunayaona, lakini pia inaleta ufanisi katika kazi na kupunguza muda ambao akina mama wanakutumia katika kupika na kufanya shughuli za jikoni kwa sababu ufanisi wa zile gesi. Kwa hiyo upunguzaji wa hizo gharama maana yake unaongeza faida kubwa sana ya uokoaji wa muda, kutunza afya za akina mama wanajihusisha, lakini pia inasaidia hata akina mama ntilie ambao wanahusika na hizi shughuli za upikaji kupitia gesi kwamba wanakuwa na afya njema na kupata faida kubwa zaidi. Kwa hiyo pia imelenga kuboresha kipato chao. Lakini eneo lingine ni kuondoa VAT pia kwenye viuatilifu. Kama tunavyofahamu, bajeti hii imegusa sana eneo la kilimo. Kwa hiyo viuatilifu vyote vinavyohusiana na masuala ya kilimo vimeondolewa gharama ya VAT, kodi ya ongezeko la thamani. Hii maana yake ni kwamba wakulima watapata viuatilifu hivi kwenye gharama nafuu, na maana yake ni kwamba uzalishaji utakuwa unafuu, na baada ya hapo tu uzalishaji utakuwa nafuu, na maana wakulima watapata faida kubwa, na bei ya mazao pia nchini itazidi kuwa nzuri ambayo naweza tukaimudu pia. Na sababu na hilo unaona pia sio tu kwenye viuatilifu, lakini imegusia pia kwenye mbolea ambayo inazalishwa nchini, kuondoa kodi ya ongezeko la thamani kwa muda wa miaka 3. Tumeondoa hilo kodi ya ongezeko la thamani ambapo maana yake tunataka tuongeze matumizi ya mbolea. Ukiangalia kwenye takwimu ni watu takriban hekta takriban 900 ndio zinatumia sehemu ambayo tunatumia saizi kutumia mbolea, ndio ardhi ambayo inatumia mbolea hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tuongeze kiwango cha watu ambao wanatumia mbolea kwenye ilani. Unaona mpaka 2030 tunataka tuwe watu takriban hekta milioni 5 sio zinatumia mbolea. Kwa hiyo unaona juhudi zote ni kufanya kuwagusa maisha ya wakulima ambao kwa muda mrefu pengine wamekuwa hawagusa. Lakini eneo lingine ni nguo, kuondoa VAT katika nguo, uzalishaji wa nguo ambazo zinatumia pamba za hapa nchini. Tafsiri yake ni ile kwamba kuongeza uzalishaji na kusababisha viwanda vya ndani vitumie mazao ya ndani kama pamba. Maana yake utawasaidia wakulima wapate soko la kudumu la kuuza. Kwa hiyo unaona bajeti inalenga pia kuimarisha viwanda, lakini pia kumwangalia mkulima wa hali ya chini. Lakini pia Mheshimiwa Waziri amependekeza pia kubadilisha kifungu cha 3 na kipengele kidogo cha 4 cha sheria ili kutofanya hizi mamlaka zinazotoa leseni za biashara kufunga biashara ovyo ovyo pale biashara mtu anaposema amekiuka leseni. Na hii itasaidia sana kwa sababu tumekuwa na ugomvi mkubwa sana katika sekta binafsi, na mpaka kuna ule mpango maalum wa kuboresha mazingira ya biashara unaitwa Mkumbi ambao umekuwa ukitekelezwa kwa muda mrefu, na changamoto moja hapo imekuwa ni kwamba mamlaka inaweza kamka asubuhi kafungia biashara. Kwa nafikiri ni hatua nzuri sana, na naamini kwamba bunge litapitisha mapendekezo haya na kuleta mazingira mazuri. Lakini kuna eneo lingine limeguswa pia ambao nafikiri ni muhimu, kupunguza VAT kwenye ongezeko la thamani kwenye miamala ambayo inafanyika kutoka kwa mtu binafsi kwenda kwa biashara, kutoka kwa biashara kwenda kwa mtu binafsi. Kwamba kama ni biashara na biashara ni sawa, lakini kama ni manunuzi au malipo yanayotoka kwa mtu kwenda kwa biashara, imependekezwa kwamba gharama ipungue, na nafikiri hii itakuwa inatoa unafuu mkubwa sana wa namna ambavyo miamala inafanyika na gharama zake pia. Na eneo lingine ambalo la mwisho ningependa kuligusia ambalo nafikiri ni la muhimu na la kusisimua zaidi ni pia kupunguza gharama za kodi kwenye energy drinks, hivi vinywaji vinavyoongeza nguvu ambavyo vinazalishwa hapa nchini. Nia ikiwa ni discourage, kufanya kwamba watu wengi wazalishaji wa ndani wazalishe kwa bei nzuri na waviuze zaidi, ili viwanda vyetu vizalishe zaidi vya ndani na badala ya kuimport au kutoa hizo bidhaa kutoka nje. Viwanda vyetu vikipata unafuu na kuzalisha, na maana vitaajiri, vitalipa kodi, na uchumi wa nchi pia utazidi kukua. Wakati Dr. Mwigulu Nchemba anawasilisha, tuliona kwamba viko vyanzo vipya vya mapato ambavyo serikali imevizungumzia katika bajeti ya mwaka huu. Hivi ndivyo lengo lake ni lipi, na kama unaweza kuvitaja kwa haraka tunapoelekea ukingoni mwa kipindi chetu? Ukiangalia kutokana na mabadiliko kama nilivyosema mwanzoni
ya sera za nchi mbalimbali, lakini pia kimataifa na changamoto za kiuchumi ambazo zimetokea. Kama tunavyofahamu, kwa mfano Rais Donald Trump wa Marekani alielekeza kwamba kuondoa baadhi ya budget na kupunguza na nyingine kuzondoa kabisa zilikuwa zinapitishwa kupitia taasisi yao ya kusaidia nchi mbalimbali ya USAID, ambayo tulikuwa tunaona inajikita zaidi kwenye masuala ya magonjwa kama ukimwi, programu za ukimwi na masuala yanayofuata nayo. Kwa hiyo ile imepunguza budget yetu na ikapelekea budget takribani bilioni 550 kupungua kutoka kwenye budget yetu kwa sababu ya ufadhili kuondoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha amependekeza pia kwamba kuwe na vyanzo vingine vipya vitakavyosaidia kupata hizo pesa ambazo zimepungua kutokana na hiyo misaada na mabadiliko ya kisera kutoweka, ambazo tunaweza tukazalisha takriban bilioni 586. Na katika hizo tutakazopata katika ongezeko, basi 70% hizo pesa ziende kwenye programs zinazohusiana na mambo ya ukimwi na 30% tuzipeleke kwenye afya kote, wanaita universal health fund. Kwa nitaje kwa haraka maeneo ambayo yamependekezwa kuongezwa, kwa mengine atagusia maisha yetu kila siku pia. Moja ni zawadi ambazo zinatokana na michezo ya bahati nasibu. Kwa ukicheza betting, umebeti umepata hela, ukicheza bahati nasibu umepata hela, wamependekeza kwamba kuwe na ongezeko kati ya 10% mpaka 15% kwa mtu anapopata zile pesa unazopata za kubeti. Kama una beti, maana yake zile pesa wazikate afu ziingie kwenye huo mfuko, kama nilivyosema 70% ziingie kwenye ukimwi, 30% ziingie kwenye masuala mazima ya mfuko wa afya. Lakini pia uingizaji wa magari na mashine mbalimbali, kuna mapendekezo mapya yametolewa kulingana na ukubwa wa gari na cc, ukubwa wa engine, na kuanzia 50 na kuendelea, na mashine mbalimbali za kama za kutengeneza barabara, za kuchimba visima na zinazofanana na hizo zinazotumika, mitambo inayotumika kwenye maeneo mbalimbali. Wampendekeza kuwe na pesa ambayo inachajiwa kwa kila mashine ambayo inaingia kulingana na ukubwa wake pia. Lakini pia tiketi za treni na tiketi za ndege kumependekezwa pia kuwe kuna ongezeko, kwamba kila mtu anapokata tiketi ya treni kuna ongezeko la shilingi 500, anapokata tiketi ya ndege kuna ongezeko la shilingi 1000, ikiwa ni sehemu pia ya kufidia ile nakisi ambayo imetokana na mabadiliko ya kisera ya nchi mbalimbali. Lakini eneo lingine pia ni la bia na pombe kali pia, kwamba angalau kwa kila lita sasa tunachaji kati ya shilingi 20 mpaka shilingi 50 kulingana na aina ya kinywaji ambacho kimetajwa pia pale. Lakini pia tumeona wameguswa pia MC master of ceremonies 40,000, tumeona maproducer muziki, tumeona mpaka wapiga picha pia wamewekwa, wapambaji pia wapiga picha nafikiri shilingi 10,000 na wapambaji pia kama shilingi 20,000 na producer ni kama 50,000. Lakini pia tumeona pia kwenye mafuta ya petroli na diesel pia wameweka pia ongezeko kidogo shilingi 10 kwa kila lita. Sasa haya yote yanalenga kuhakikisha kwamba kumekuwa na ongezeko la ile tofauti ya budget ambayo nilisema ilitokana na sehemu za kisera. Sasa ukiangalia kwa ujumla wake unaona kwamba budget hii najua itakuwa na muda mrefu wa kujadiliwa na wabunge kwa sehemu yao, lakini maeneo mengi yamejaribu kugusa na kuakisi mahitaji ya msingi ya watu ambao walikuwa yanahitaji. Yako maeneo machache ambayo najua yanaweza yakaleta pia yakaleta debate kubwa. Kwa mfano kuna eneo moja wapo la kukata faida inayotoiliwa tunaita kwa Kiingereza tunaita retained earnings, kwamba kampuni inapopata faida inaweza isiamue kugawa kwa wanahisa, ikamua ile faida ibaki nayo alafu labda ifanye upanuzi wa operations zake maeneo mbalimbali. Sasa kumekuwa wamependekeza sheria kwamba hata kama kampuni ikiamua kufanya hivyo basi itatakiwa kulipa kodi katika miezi 6. Sasa hiyo kidogo najua itakuwa na debate, na naamini waheshimiwa wabunge watakuwa na muda wa kujadili na kuona madhara yake ni yapi na kujadiliwa kwa mapana pia. Lakini pia kuna kwa namna fulani kumekuwa na maeneo ambayo kama budget imepunguzwa, yani kwamba imeshuka kidogo tofauti na ilipokuwa mwanzoni kiasilimia. Kwa nafikiri maeneo ambayo pia kutakuwa kuna mjadala kubwa na maeneo mengi ambayo naamini katika mjadala tutayaona. Lakini kwa ujumla wake nafikiri ni budget ambayo imelenga kuimarisha uchumi na kuboresha zaidi huduma za kijamii katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo naamini ni budget ambayo ya kila mtu na inamgusa mpaka mtu wa chini ambaye kwa namna moja au nyingine anachangia maendeleo ya taifa hili kwa kazi ambazo anazifanya. Naam, Joel, mimi nikushukuru sana kwa kuwa nasi kwenye Powerful Voices ya leo ama ya wiki hii, na nafikiri bado yako mambo mengi ya kibajeti ambayo tunatakiwa tuendelee kuyafahamu ama wananchi waendelee kuyafahamu. Kama tunavyojua kwamba bajeti ni kitu kikubwa, hapo ndani kuna elimu ya bajeti na vitu vingine hapo ambavyo wananchi wangependa wavifahamu katika bajeti ya mwaka 2025-2026. Kwa hiyo tukikuhitaji wakati mwingine, tafadhali sana karibu tujadili masuala haya makubwa ya kinchi.
Asante sana. Msikilizaji, ni Joel Nanauka huyo, mtaalamu wa diplomasia ya uchumi ambaye nilimwalika leo kwenye Powerful Voices. Tumeweza kuzungumzia mambo mengi tukiwa naye hapa studioni. Unaweza kusikia masuala ya vipaumbele vya bajeti, kinini kinaangaliwa kwenye bajeti, kwamba bajeti imeangalia vitu gani, lakini tumeangalia ulinganisho wa bajeti ya Tanzania na nchi zetu za nchi majirani za Afrika Mashariki. Kadhalika tukaangalia maeneo ambayo pia wananchi wanaweza kawa wameyafurahia katika bajeti ya kipindi hiki, na ni matumaini yangu kwamba utakuwa umepata wasaa mzuri wa kufikia kile ambacho tumekijadili katika juma hili. Na pengine sasa nikutakie muda na wakati mwema, tukutane juma lijalo muda na wakati kama huu, tutakapokuwa na mjadala mwingine. Kama itatuia vema, tunaweza tukaendelea kidogo na masuala ya bajeti haya. Kama tutakuwa na mjadala mwingine, tutajua juma lijalo. Jina langu ni Bryson Mshana, na kutakia usiku mwema na majukumu mema katika juma linaloanza.